Game First Quality Tanzania Limited Production. Katika nyumba hii bila mpangilio maalum. Nami sitaki kuchanjwa chale. A Point of No Return ni filamu bora ya Kiafrika inayoainisha tofauti za tamaduni mbalimbali zinazofaa na zisizofaa katika jamii. A Point of No Return. They thought it's a point of no return. You will get to the point with no way back. It's a point of death. A point of no return. A point of death. Ni filamu bora ya Kiafrika iliyoshirikisha wacheza filamu maarufu. Cross my sin. I'm asking toba ya kweli. For forgiveness. You put a child in my car? Because you are the father of this baby. Never, my dear wife. Cross my sin. Go and look for the person who impregnated your daughter, not my son. I'm not involved in this scandal. Sasa Gladys kind of one. I am tired of this business of going and coming back. Kasamaji. Kakata. Oh my God. It's true. Cross my sin. And the child is mine. May the Lord bless us all. Cross my sin. Pata nakala yako. Sasa, iko madukani. When I never knew, come out and go away, my dear Jawa. Vipi, mbona unagonga kamulango kwa nguvu bwana? Samani. Okay. Na haka ni karangi kanguo, hadi kanywele. Mimi lakini woke, ulikuwa una kashida gani? Nilikuwa nahitaji kuona mwenye nyumba. Ah, mama mwenye kajumba. Ulikuwa na appointment naye au umekurupuka tu umekuja huku? Ah, sina appointment. Unafahamiana naye? Ndio nafahamu.
Okay, wewe unaitwa nani mwenzangu? Mimi mama Nelson. Umesema unaitwa mama Kanelison? Unakaa wapi? Nakaa Mbezi. Ulikuwa unakashida naye gani bwana? Samawani, samawani. Kamwi, kamwi. Samawani sana eh. Badeko. Nzuri shikamu. Malaba. Nikusaidia ni? Mimi na maki na Nelson. Hey, nifurahi sana kukufahamu. Naitwa Anita. Nakufahamu? Unifahamu? Nina sana. Hapana, tumeti yae. Mama yuko. Umenifuata ofisini kwa na haitoshi paka unifuate nyumbani kwangu sio? Hivi bila ina maana wewe ndio unifanya. Nataka nikukumbuke sio? Nikukumbuke. Hebu ondoka sasa hivi kabla sijakutupia mawe. Eh? Mama unataka majiwe? Lete mawe kwa haraka tumtoe huyu. Unataka majiwe? Eh, lete. Tukatoe haka tukatoe tu mama gera huyu. Toa huyu mtu haraka. Gera huyu. Gera huyu. Mama. What? Kuna mfanyia hivi kwa makinao sasa? So. Gera huyu tena amesema ananifahamu. So what? Gera huyu. Nimekuambia sitaki kuingiza watu wasiojulikana ndani ya nyumba hii. Unataka kazi ifanye, hutaki out. Mama. What? Tabia gani? Ha? Kwa sababu ana pesa? Kwa sababu ana wadhifa na uwezo wa juu ndio maana atudhalilisha kiasi cha mama yake? Ha? Mbona ilipasa anifanyie mimi sio wewe? Hmm? Asira zake kwangu anazileta hadi kwako. Tabia gani? Ha? Hata tangu hizi za marehemu zile mzee hajawahi kunivunjia heshima kiasi hiki. Yes. Hey, naitwa Fete. Ama wanezo. Naomba usikilize kwa makini. Umeshindwa kumtendea haki mtoto wangu. Sasa naomba mimi haki yangu ya miaka 20 iliyopita. Katika hospitali ya Saint Gabriel, mwezi wa kwanza, saa 4:30 usiku. Bila shaka unanikumbuka vizuri. Na nahitaji hiyo haki yangu. Stupid! Kwa bi Feti. Yes.
Okay, sina hakika sana ila ni nyumba ya tatu baada ya kona. Jaribu kuulizia tu. Okay, thank you. Na unaenda wapi? Naweza kukupa lift? Hapana, asante. Mimi niko karibu na kufika. Okay, asante. Kwa nini mfanyie vile? Kwa nini amdhalilisha kiasi kile? Anita, mama yangu mzazi ni wakumfukuza kwa mawe? Kweli? Kwa nini ananichukia kiasi hicho mimi nimeua mtu? Yaani hasira yake hadi kwa mama yangu? Eh? Mimi mwenyewe binafsi sijui niseme nini. Ila naomba samahani sana kwa wacha wafanya mama yangu. Nasumi sana, lakini unamjua mami vizuri. Lazima niumie kwa sababu huyu ni mama yangu mzazi. Mambo yale alifanyia mimi sio mama yangu. Lazima mheshimu. I know. Lakini imeshatokea, no way out. Kwanza na wewe mimi nafikiri bora uondoke kwa sababu hakuna chochote unachokuja kunisaidia hapa. Hakuna mchango wote na uona kutoka kwako. Ni bora tu uondoke. Ina maana unanichukia hadi mimi? Lazima nikuchukie kwa sababu wewe ndio chanzo cha mimi kufukuzwa kazi. Wewe ndio chanzo cha mimi matatizo kunipata kunisababishia matatizo yote haya. Sasa ubali unazidi kunifafuta wewe nikanishie jela mimi. Utaki niende jela? Nenda. Kama unasema mimi ndio chanzo cha kufukuzwa kazi. Nitaondoka ila naomba uchukue hii. Asante. Ni kwetu atakuja kutusalimia jamani. Na wewe unajua nilikuwa na mambo mengi kweli kichwani. Hiki lakini habari za siku. Namshukuru Mungu sana. Hajambo nyumbani. Hajambo. Karibu nyumbani. Haya sana. Mama, mama shefika tayari. Okay. Mwambie nakuja. Marhaba. Kuna ni wanawake wenzangu kutoka kanisani tunajumuia nyumbani. Mzuri sana. Umeona binti yako Mary? Ndio huyu Mary alikuwa kilialia. Sikine, misha kuwa mama tena. Sio yule tena likuwa kenalia liya katule. Tena na mshukuru Mungu. Ni binti aliyeokoka na namcha Mungu. Vizuri sana Mary, mifata njele nyoka. Mungu akubariki, eh? Amen. Mary, huyu ni mamako mkubwa. Ni nesi msafu. Toka nina ujauzito wako, hadi najifungua. Yeye ndo alonisaidia. Kakubeba sana. Nashukuru sana kufahamu. Asante. Unanijia vizuri, eh? Sana. Tangu nashukuru moja. Okay, basi naomba utembele nyumbani kidogo ili nikuandalie chakula. Japokuwa itakuwa kidogo lakini itakuwa cha kushukuru kwa kumsaidia mama wakati anajifungua mtoto mimi. Nashukuru mbele lakini leo sina nafasi. Okay, basi niahidi. Nakuahidi. Hiyo siku ndatokea sasa. Bifeti na kushukuru sana. Hai. Karibu nyumbani sana. Haya. Asante. Haya. Haya. Haya, asante.
Wewe inaelekea kunifahamu mimi. Hebu uliza majirani wote mtaa mzima watakueleza mimi ni nani. Sina haja kukuulizia, nakufahamu vizuri. Wewe unifahamu. Hivi mwanao ushafuta kazi, kwa nini unakuja kunikera kila siku? Alafu unajua mama nikaamua kukushirikia mwanao Nelson hata kuona tena. Sasa kuanzia leo, nataka uondoke katika nyumba yangu na usirudi tena katika hekalu langu hili. Si sawa? Najua Bella, uwezo wao unao. Lakini mimi sikuja hapa kwa shari. Na kwa sababu msisitizo na kurudishia tena. Umeshindwa kumtendea haki mtoto wangu. Sawa? Sasa nirudishie mimi haki yangu ya miaka 20 iliyopita. Unakumbuka katika usale Saint Gabriel? Mwezi wa kwanza tarehe 6 saa 4 na nusu usiku. Kwa hiyo Bella. Bella. Usije ukajidanganya kwamba unatembea katika jangwa ukataraji kivuli. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa heri. Haya ndo maisha ya Mary. Memlea kwa misingi thabiti na imara. Lakini tunasikia yanatutisha. Wakati mwingine anakuja akiwa analia na kudai kapigwa. Wakati mwingine anadai kuwa anaitwa majina ajabu kwa barabarani. Hasa jina la Anita. Mbaya zaidi, mpaka viongozi wa kanisa wanakuja kushtaki kuhusu vitendo vyake huko nje. Lakini ukimuuliza Mary, anakataa kabisa. Baba Mary na mama Mary, nimempokea Mungu katika maisha yangu. Kaniongoze tena nitakase. Lakini huwa namlilia kila siku kwa dhambi mrefu wa miaka 20 iliyopita. Tatizo la Mary nalijua. Tiba ya Mary naijua. Na ndio maana nimeamua kuwa mkweli. Nitasema ukweli endapo tu mtanihakikishia usalama wa maisha yangu. Sema tutakulinda. Wakati ulipokuwa na ujauzito wa Mary, mimi ndio nilikuwa mkunga na kuzalisha. Hey, ndio. Nakumbuka ulikuja katika hospitali ya Saint Gabriel saa 4 na nusu usiku miaka 20 iliyopita. Na nini kuzalisha, nikakumbuka kwamba umezaa mtoto mmoja wa kike. Ni kweli, Mary? Ukweli ni kwamba ulikuwa umejifungua watoto mapacha. What? Yani mabinti wawili wa kike. No. No. Tena uongo mkubwa. Ni kweli. Ngoja nikwambie. Thank you.
Mkeri. Feti. Nilikuwa na kuthamini. Na kweshi. Kwa nini mama kulifanya hivyo? Mtoto wangu. Damu yangu. Unaamua kuyuza. Huu ni mchawi. Mame. Mame, tuliahidi tutamlinda. Kwa nini uko hivi? Kaa tumsikize. Please, sit down. Bella alikuwa akitafuta mtoto baada ya kizazi chake kufunga. Alikuwa anafanya hivyo kumridhisha mume aliyekuwa naye. Kwa sababu mtoto aliyekuwa naye alikuwa si kizazi cha huyo bwana. Kwa hiyo aliniomba nimsaidie. Na mimi ndio nikafanya hivyo. Lakini aliniahidi angenilipa pesa nyingi sana. Baada mimi kumsaidia. Hakutekeleza ahadi yake mpaka leo hajanilipa hizo pesa zenyewe. Oh. Kwa hiyo umeamua kuwa mkweli kwa sababu hakukulipa? Hapana. Nimeamua kuwa mkweli baada kumjua Mungu. Hiyo unafahamu anakoishi huyo mama na huyo binti? Binti yetu. Ndiyo, na huyo binti ndo anaitwa Anita. Anita? Anita. Watu wako wanamuita Mary Anita. Na hilo ndio tatizo. Unaweza kutupeleka huko anakoishi huyo mama na binti? Sasa nachokwambia, toka ndani ya nyumba yangu. Nenda huko unakokuwa na wewe kuzuri. Ukakae huko kwa usirudi hapo. Na naomba uondoke kabla sija kufanyia kitu chote kibaya Anita. Anita. Una nini? Una tatizo gani? Maana kama umeshindwa kuelewana na mama ambaye ndo nguzo yetu, tegemeo letu katika maisha yetu, sasa hata mimi mnaniweka njia panda. Maana kila nikikuuliza sababu ya kumchukia mama kimya, unamchukulia kama mtoto mdogo, unamdharau, unamfanyia mambo ya ajabu. Sasa kama una mama mwingine ambaye unamheshimu zaidi au sawa. Ndio maana nakwambia Anita, toka ndani ya nyumba yangu. Mimi sitaweza kuendelea kuishi na wewe. Na nakwambia Anita, asiyefunzwa na mamae. Yeye analijua. Eh. Atafunzwa na ulimwengu. Bora unalijua. Okay. Mimi nitaondoka katika nyumba hii. Lakini kabla sijaondoka, naomba mnisaidie jambo moja tu. Mwiteni aliyekuwa mwanasheria wa baba. Akifika hapa tu, nitaondoka. Samahani kwa usumbufu. Nice sana. Uone kama utajiumiza mwenyewe. Usia wake na ni kama ifuatavyo. Marehemu aliacha mke ambaye ni Bibela. Aliacha mtoto mmoja wa kike wa kumzaa mwenyewe, kwa maana ya Anita. Lakini pia, marehemu aliacha mali nyingine kadha wa kadha, na ni kama ifuatavyo. Ameacha nyumba mbili, gari tatu, kampuni moja ya usafirishaji, na mwisho ni shamba moja la ekari 40 ambalo linapatikana maeneo ya Mpini. Pia, marehemu alimchagua mrithi na msimamizi wa mali zote kuwa ni binti yake Anita. Mke Bibela atatunzwa na bintiye Anita.
bila kuhusika na jambo lolote, zikiwepo mali, isipokuwa kwa idhini ya Anita mwenyewe. Wewe muongo. Haiwezekani hata kidogo. Yaani mume wangu mimi aache kunirithisha mimi mali akamrithisha Anita. Huo ni uongo. Huo ni uzushi utakao umetunga wewe mwenyewe. Zipo sababu. Kwa mujibu wa wasia wa marehemu, moja ya sababu kubwa zilizopelekea kifo chake zilisababishwa na wewe. Nalisingizia. Haiwezekani nalisingizia. Mimi ni muue mume wangu. Mume wangu mwenyewe ambaye nilikuwa nikimpenda. Nalisingizia. Usijali mama. Maana baba aliniambia. Na mengine nilishuhudia mimi. Nilikuwa mdogo kipindi hicho. Mama uliingiwa na tamaa baada ya kumridhisha baba kunizaa mimi. Maana baba alitani sana mtoto kutoka kwako. Ndipo mama ulipoamua kuyafanya hayo. Sawa.
kucheka. Hebu kunywa haraka bwana, mimi na mambo mengi ya kufanya. Ah. Ah, nini sasa? Ndio ndale kubwa zima ifanye kazi ndogo. Samahani. Samahani mwenyewe. Niangalie kwanza. Unakataa eh? Unataka? Utake? Niangalie kwanza. Bakuli la uji hilo hapo, kama unataka kunywa kama unataka acha shauri hapo. Zingi tabia yake. Yani baada ya kukaa na wewe, kukufariji kwa upendo, yeye ndo kwanza nakukandamiza. Simpendi, mchukia kama adui yangu.
daughter. Yes, Dad. Utaki kuwa hivyo. Ya kupasa umpende. Mpende adui yako kama unavyojipenda. Utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Hapana baba. Hapana. Kiendelea kwa hivi, mtu unaweza kukaua. Na kwa tabia ya mama, anafaa hukumiwe. Imekatazwa usiue. Wala usihukumu. Kwa maana nawe utahukumiwa. Anita. Baba. Hakuna mwanzo usio na mwisho. Na mimi mwisho wangu naona. Hapana. Useme hivyo baba. Unaumiza moyo wangu. Najua. Sina budi. Baba. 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 Baba.
kwamba